muone mke wangu. Kuna kitu kimoja huwa hatutaki. Kitu kinachotukosanisha. Hata akiona kitu kinaenda kutukosanisha, anatokwanga na machozi, si ndio? Ni kweli. Hapendi, hatupendi chochote kina sababu tunaishi watu wangapi? Wawili. Na tumezaa watoto wangapi? Watatu. Na tunaishi watu wangapi? Wawili. Tunaishi watu wawili. So tuliweka covenant, hakuna kitu cha kutukosanisha. Tunafurahia ndoa yetu sisi, tucheke sisi, tuishi hapo sisi. Basa Sara anaweza kuniuliza kama niko sawa hata mara 20. Nikinyamaza siongei, uko sawa pasi? Na yeye akikosa kwa, si hata leo asubuhi nimekuuliza uko sawa? Akaniambia no, mimi siko sawa, nafikiria kuhusu huduma yangu. Nikakuombea. Sababu hatutaki kukuaruzana. Tutakuja kuambia nini? Sababu tukikosana huku kwa nyumba, nikikuwekelea mkono, hiyo ndio roho unaipokea. Sasa inabidi sisi tutunze ndoa yetu, ndio watoto wetu wawe na ndoa nzuri. We muulize kama atakubali kwa kukaa kwa ndoa ambao watu waongeleshani. Hiyo ndoa inakaaje? Ni ngumu sana. Kila mmoja ako na kidonda moyoni. Na haipendezi na haifurahishi. Kwani ulikuja kupika kwa nyumba? Alikuja kuwa msaidizi wangu. Angalia vazi lake na vazi langu. Ako na saa, niko na saa. Ako na pete, niko na pete. Ako na nywele. Hapo ndio Mungu ametukosea. Sasa tunaishi hivyo. Tukitoka, nikitoka hapa utamuona akikutana na mimi pale. Tunaenda wangapi? Wawili mpaka kwa nyumba. Wangapi? Wawili. Hiyo ndio maana ilikuwa ni vigumu jela na koti. Anaketi kidogo, tunaongeleshana. Wewe unajua alikuwa ananiambia nini siku ya mwisho? Niwaambie. Leo kama utarudisha kule ndani, naenda na wewe huko. Mimi siendi kwa nyumba, naenda na wewe huko. Tufungwe pamoja. Hai, nikwambie kweli. Muda huo wote nikiwa nimefungiwa, ulikuwa unalala wapi? Jikoni. Kama sio jikoni? Kwa barabara kutoka jikoni kwenda sitting room. Hakukanyaga hiyo bedroom. Nilipata hiyo bedroom vile niliacha. Hivyo. Paka nikamuuliza, mama, ulikuwa unaingia hapa? Anambia mimi nilikuwa naingia hapa nachukua nguo natoka. Hii nyumba sikupewa mimi, hii nyumba tunaishi watu wawili. So they need to be loved. Husbands, love your wife. Husbands, love your wife. Husbands, love your wife. Ndiyo maana ukimwambia kwa kitu kadogo tu hivi ashacheka. Sawa, sawa, sawa. Huu ni mke wangu. Kuna kitu kimoja huwa hatutaki. Kitu kinachotukosanisha. Hata akiona kitu kinaenda kutukosanisha, anatokwanga na machozi, si ndio? Ni kweli. Hapendi, hatupendi chochote kina sababu tunaishi watu wangapi? Wawili. Na tumezaa watoto wangapi? Watatu. Na tunaishi watu wangapi? Wawili. Tunaishi watu wawili. So tuliweka covenant, hakuna kitu cha kutukosanisha. Tunafurahia ndoa yetu sisi, tucheke sisi, tuishi hapo sisi.
Pasa Sara anaweza kuniuliza kama niko sawa hata mara 20. Nikinyamaza siongei, uko sawa pasa? Na yeye akikosa kwa si hata leo asubuhi nimekuuliza uko sawa? Akaniambia no, mimi siko sawa, nafikiria kuhusu huduma yangu. Nikakuombea. Sababu hatutaki kukuaruzana. Tutakuja kuambia nini? Sababu tukikosana huku kwa nyumba, nikikuwekelea mkono, hiyo ndio roho unaipokea. Sasa inabidi sisi tutunze ndoa yetu, ndio watoto wetu wawe na ndoa nzuri. Wewe muulize kama atakubali kwa kukaa kwa ndoa ambao watu waongeleshani. Hiyo ndoa inakaaje? Ni ngumu sana. Kila mmoja ako na kilonda moyoni. Na haipendezi na haifurahishi. Kwani ulikuja kupika kwa nyumba? Alikuja kuwa msaidizi wangu. Angalia vazi lake na vazi langu. Ako na saa, niko na saa. Ako na pete, niko na pete. Ako na nywele. Hapo ndio Mungu ametukosea. Sasa tunaishi hivyo. Tukitoka, nikitoka hapa utamuona akikutana na mimi pale. Tunaenda wangapi? Wawili mpaka kwa nyumba. Wangapi? Wawili. Hiyo ndio maana ilikuwa ni vigumu jela na koti. Anaketi kidogo, tunaongeleshana. Wewe unajua alikuwa ananiambia nini siku ya mwisho? Niwaambie. Leo kama utarudisha kule ndani, naenda na wewe huko. Mimi siendi kwa nyumba, naenda na wewe huko. Tufungwe pamoja. Hai, nikwambie ukweli. Muda huo wote nikiwa nimefungiwa, ulikuwa unalala wapi? Jikoni. Kama sio jikoni? Kwa barabara kutoka jikoni kwenda sitting room. Hakukanyaga hiyo bedroom. Nilipata hiyo bedroom vile niliacha hivyo. Mpaka nikamuuliza, mama, ulikuwa unaingia hapa? Anambia, mimi nilikuwa naingia hapa nachukua nguo natoka. Hii nyumba sikupewa mimi, hii nyumba tunaishi watu wawili. So they need to be loved. Husbands, love your wife. Husbands, love your wife. Husbands, love your wife. Ndiyo maana ukimwambia kitu kadogo tu hivi ashacheka. Sawa, sawa, sawa.